Sikiliza kidogo. Mama huyu tulimwombea, mtoto wake alikuwa hawezi kabisa, hali nzito sana. Lakini taarifa nazo zipata zinashangaza. Hebu tueleze mama, hali ya mtoto ikoje? Mimi nimekuja naitwa Edita Jafeti. Nimekuja hapa siku ya Jumatano asubuhi, jioni tukaingia darasani. Baba mchungaji akamwombea mtoto wangu, alikuwa na hali mbaya, alikuwa akai, alikuwa atambaya, alikuwa aoni. Lakini baada ya kumwombea jana asubuhi amekunywa, alikuwa anyoshi mikono, sasa hivi ananyosha mikono, miguu anainyosha, juisi anakunywa. Lakini baba na yani sina cha kukupa, labda nimetoa kiwanja pale center Kabwela. Mje tuombe, tushikiane kwa upendo. Yesu ni mweza. Leo mtoto ametulia kabisa, yuko hali nzuri kabisa. Makofi tena mbele za Yesu. Kilichotokea kwa huyu mama, wakati tunamuombea, tulikuwa tunarusha YouTube live. Mtu mmoja amemwangalia kutoka Qatar, anaitwa Faith. Faith kutoka Qatar amemwona huyu mama, amesema kama anaweza kutoa kiwanja. Mimi ninatoa shilingi milioni moja ya ujenzi wa kiwanja. Na amepiga simu asubuhi tu na kuja anasema, baba mchungaji, ni wewe au unaongea na secretary? Kama unaongea moja kwa moja na mchungaji Robert. Akasema sasa mimi naomba, huyo mama amenigusa kutoa kiwanja kwa ajili ya Bwana. Mimi natoa milioni moja na zaidi ya hiyo, na ninaitoa ili kazi ya Bwana isonge. Niliwaambia mimi sihitaji fedha, ndio maana kila kitu kiko wazi. Nilikwisha barikiwa, kila kitakachokuwepo ni kwa ajili ya ufalme. Kazi ya Mungu inasonga mbele. Anatoa kiwanja, huyu anatoa kile, kanisa linajengwa, kanisa la Bunazi linakuweko, waganda kama hawa wanakuja kusali pale. Kwa hiyo nakuombea baraka, kubariki mama, lakini Bwana amponye kabisa mwanao, ukawe ushuhuda Bunazi nzima, wachawi washindwe. Anayewalani you are free. Naitwa Sara Katama. Sara Katama, kutokea wapi? Natoka Bunazi. Bunazi. Ndio. Na huyu wewe ni nani? Unaitwa nani? Naitwa Buhaga Severino. Unatoka wapi? Bunazi. Bunazi. Umekuja jana, umekuja juzi? Tumekuja leo. Umekuja leo? Yeah. Lakini mlikuwa mnatusikia kwa radio au mmeambiwa? Tulikuwa tunasikia kwa radio. Mlikuwa mnasikia kwa radio. Yeah. Mkeo ana tatizo gani? Mwili mzima na mifupa inasumbuliwa na maumivu makali. Ana maumivu makali. Yeah. Kwa muda gani ameteseka hivyo? Kama miaka 15 hivi. 15, 15 years. Yeah. Good 15 years. Mtu anateseka mifupa tu. Mama umetokea hospitali? Nilikuwa Bugando. Wakapiga x-ray ya mwili mzima lakini hawakuona tatizo. Kwa hiyo unateseka, mifupa inakuwaje? Mifupa inanitafuna na kuona jinyonga nyonga. Kifua kinakuwa kizito. Yani natafuta usiku kucha silali. I see. Yani nakuwa najisikunja, najinyosha. Unaota ndoto chafu usiku? Naota ndoto chafu, Yes. Zinaambatana na mapepo. Unamwamini Yesu anaweza kuondoa hili tatizo? Namwamini sana. Unamwamini sana. Haya, pigeni magoti niwaombe sasa, hivi mifupa itanyoka. Kneel down. Tangu sasa zihame. Uwezo wa Bwana umfunike mama huyu. Hata kazi za mishipa inayonyonga kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kazi za giza ambazo zinaendelea kumteka ndani ya mama huyu. Toka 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 ndani ya mama huyu. Uchawi toka. Majini toka. Kazi za giza toka. Mapepo toka. Kazi makata ama ndani ya mama huyu. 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 Naachilia moto wa Yesu penye kabisa. Naachilia moto wa Yesu penye kabisa. Choma kila kazi za giza. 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 Yesu wa Nazareth, pepo una nafasi kwenda kumtesa, kutana na moto wa Yesu. Sasa hivi nakuamuru hama. Mwinue. You are free.
Simama tu niangalie mimi. Simama, simama. Simama, anaitwa nani? Simama. Hebu sema mimi ni mzima. Hebu sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Hebu niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Haya, hebu rukaruka namna hii. Kanyaga vizuri. Rukaruka namna hii. Rukaruka namna hii. Tayari, wewe ni mzima. Sara. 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 Niangalie mimi. Unaniona? Unaniona? Niko wapi? Niko wapi? Niangalie mimi. Niangalie mimi. Haya, nitazame mimi. Weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Yes. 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 Sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Yeah, niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie mimi Sara. Sema mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Yes, yes, yes. Ehe. Haya. Simama kwa miguu yako. Njoo nifuate hapo. Njoo nifuate hapo. Njoo nifuate. Yes. Tembea hapo. Wewe ni mzima, sio mgonjwa tena. Tembea hapa nifuate. Tembea hapa nifuate. Tembea hapa nifuate. Aya, nifuate. Tembea kwa miguu yako. Tembea kwa miguu yako. Dada, unaendeleaje? Namshukuru Mungu jana saa 3 nimefunguliwa. Jana saa 3 umefunguliwa. Usiku. Eh. Kwa mama fulani waliokuwa kula bafuni waliona mambo yalikuwa yanatokea kwa maajabu mpaka fulani alishangaa. Hebu tueleze kwanza, ulikuwa na tatizo gani hapo kabla? Mimi hapo kama nilikuja mahali hapa nikaombewa, nilikuwa na uvimbe sehemu za asili. Yaani huo uvimbe ulikuwa umekaa katikati sehemu ambako natolea mkojo. Nilikuwa natoka damu na maji. Kwa hiyo niliendelea hivyo kuteseka kama muda wa miezi 6. Ndipo nilikuwa nimeambiwa kwamba nije mahali hapa. Nikaonana na mchungaji Robert, nikafunguliwa. Mimi natokea pale Mbunda Burungula. Sasa namshukuru Mungu nilipotoka mahali hapa, nilirudi nyumbani. Lakini nilikutana misukosuko mikubwa, kumbe shetani alikuwa anataka kunipotezea muujiza wangu. Lakini nikakutana somo ambalo kwa walimu wakatufundisha kwamba inatakiwa mwana wa Mungu uganganie kuomba uwe na imani. Mimi niliporudi nyumbani nilipokutana misukosuko mingi ya kunikatisha tamaa ili sije kupokea muujiza. Sasa baada ya maombezi kile kitu kimetoka. Kile kitu jana usiku wakati naenda kunawa bafuni kilipasuka. Yaani damu zilitoka nyingi sana kwenye sehemu za asili. Yaani sio asili, hata wamama waliokuwa pale jikoni walishuhudia mambo makubwa ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika mahali pale. Wakati huo namshukuru Mungu, narudisha sifa na utukufu mbele za Mungu. Makofi na vigelegele. Dada afisa mtendaji wa kijiji, Mungu amekutendea muujiza. Nimesikia na mmeo yuko hapa. Yupo Deogratias Fidelis. Deogratias yuko wapi? Deogratias njoo. Kulikuwa na tatizo gani kati yako na mume? Mimi kwa majina naitwa Rosemary Deogratias kutoka kata ya Muto wilaya ya Mleba. Mimi nilikuwa na tatizo la kuchanganyikiwa, kuongea sana, kupanga mipango akaifahamu, kutembea sana, moto kuwaka miguuni. Lakini nilipotoka hapa juzi niliporudi hapa. Basi nikawa nimekuja, nilipofika nyumbani nikawa nimevimba, nikaanza nilipopanga kurudi huku mguu wa kulia ukawa umevimba. Nikaja hivyo nikasema lazima nirudi kwenye semina ya mchungaji Robert aliyoitangaza kwamba itakuwepo tarehe 28 mwezi wa 6. Sasa nilipofika hapa majuzi mguu ukaanza uvimbe ukaanza kutoweka taratibu. Chale zikaanza mguu kaanza kuwasha kama vile nasikia chale. Lakini siku zile za nyuma nilikuwa naamka baada ya saa 6, saa 7, saa 8, lakini jana juzi nikadamka mida ya saa 8 nikasema twende kwenye maombi. Jana usiku kwa mkia leo nimeamka mida ya saa 5 nikasema jamani wamesema tutafanya usafi alafu baadaye twende kwenye maombi. Nikaanza kusikia chale kwenye mguu. Bado nilikuwa na tatizo la jinamizi, nilikuwa ninafanya nalo tendo la ndoa mida ya muda wa miaka 7.
silali kwenye kitanda cha mume wangu. Nilivyokuwa nalala kwenye kitanda cha mume wangu, nasikia nyoka anakuja kulingonga kichwani, mwingine anataka kunikaba shingo. Siku hiyo nilisikia nyoka alivyotokea kuja kunikaba shingo na kunigonga kichwa, nikawa nimemruka mume wangu, nikaingia kichumba cha pili, nikamrukia mtoto wangu Dennis ambaye alikokuwa nalala, yule mtoto wangu nilikuja naye mara ya kwanza wakati wa ugonjwa. Sasa hivi nimekuja na mume wangu kwa kutoa ushuhuda na ugonjwa alionao, naye ana ugonjwa wa kiu wa pombe. Anakunywa pombe. Ngoja kwanza. Ulikuwa ufanye tendo la ndoa na mumeo kwa miaka mingapi? Miaka saba. Miaka saba. Kile ukijaribu na mumeo hali inakataa. Inakataa. Usinizuie. Acha niongee. Eh, hey, kumbe amekukaribia na kuzuia usiseme. Sasa. Msipo na mume wangu bado alikuwa na tatizo. Ngoja kidogo. Msiposema kweli, wengine wataponaje? Maana watu wanasikia ushuhuda wenu ndio wao wanaokoka. Eh. Mkificha, ndio maana wakati wa Yesu shuhuda zote zilikuwa hadharani. Ili na sisi tunasoma leo kiwete, mpalipooza, mwenye mapepo. Na sisi ndio tunaamini. Sasa kuna watu wana majizo kama ya kwenu, wataokokaje wasiposikia? Kiwaeleza wasikii. Wanasema wasipoamini kwa neno, waamini kwa tendo. Sasa usimzuie bwana. Eh, usimzuie. Ukaekae mbali kidogo. Bana unamfinyafinya hapa kidogo. Asiseme. Ulikuwa ukutani na mmeo kwa miaka saba. Miaka saba. Na lakini yeye, baada ya maombezi. Baada ya maombezi tulifanya vizuri tendo la ndoa. Lakini sawa, na bado yeye alikuwa na jinamizi ambalo alikuwa amekuwa, nilikuwa naliita mke mwenza. Okay. Na alikuwa anapambana na naro na mimi napambana na dume. Lakini muujiza wa kwanza umerudiana na mama kufanya tendo la ndoa vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Hallelujah. Makofi na vigelegele. Kwa hiyo mume uko tayari kuokoka? Niko tayari. Unampenda mkeo? Eh, nampenda. Yale ya zamani yamekwisha. Yamekwisha kabisa. Unampenda kabisa? Nampenda kwa dhati. Hebu mkumbatie tuone. Ehe. Oh, haleluya. Kwa roga waka tunaitana omoyo wangu, kwa Kiswahili tunaita roho yangu, kwa Kiingereza tunaita my heart. My heart. Hao wenzetu wana mapenzi mazuri, wanasema wanaitana umtima gwange, moyo wangu, my heart na kadhalika. Oh jamani, wonderful. Habari njema hizi. Sasa walikuwa wawili wamekuwa mmoja. Pepo la mafarakano limeshindwa. Mshike mwenzio. Baba, asante kwa kuwa unaachilia uzima na upendo usio wa kawaida, hata umtima gwange inarudi. Wanaendelea katika kuenjoy tendo hili ambalo ni halali mbele za Bwana. Adui na pepo mahaba ashindwe. You are free. Sasa hivi. Sasa hivi ukiamini utatembea sasa hivi. Sasa hivi ukiamini utasikia kitu tumboni kinadondoka chini. Sasa hivi ukiamini utasikia vitu kwenye masikio vinatoka. Sasa hivi ukiamini utatembea kwa jina la Yesu. Kwa imani. Kwa imani na kurushia baraka. Na kurushia baraka. Wewe ulioko nje kule kwenye mapokezi, kwa imani na kurushia baraka. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Pokea kwa jina la Yesu.
huyu anakwenda. Mapepo yatatoka sasa hivi. Majini yanakimbia sasa hivi. Majini yanakuachia sasa hivi. Kansa yanakuachia sasa hivi. Ukimwi unakuacha sasa hivi. Mikasi basi. Mikasi basi. Pokea baraka. Are you ready? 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 Pokea kwa jina la Yesu. Nyumbuweka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watu hawa, naachilia baraka za Bwana juu ya watu hawa, kaiza giza zishindwe. Mipango ya giza ishindwe. Ulema ushindwe. Mapepo yashindwe. Majini yashindwe. Toka ndani ya watu hawa. Toka majini. Toka mapepo. Toka kansa. Toka kaiza giza. Toka majini. Toka uchawi. Toka magonjwa. Toka magonjwa. Toka mapepo. Toka kazi za giza. Toka majini. Toka sehemu za siri. Toka kwenye matiti. Toka kwenye matumbo. Toka kwenye miguu. Toka kwenye kichwa. Ulema toka. Ulemavu toka. Ukimwi toka. Utasa toka. Mikosi toka. Baraa toka. Bwana akubariki, akuponye katika jina la Yesu. Pokea baraka. Pokea baraka. Pokea muujiza. Pokea uwezo. Pokea neema. Pokea nguvu. Pokea utumishi. Pokea utendakazi. Pokea kutoka kwa Yesu. Pokea kutoka kwa Yesu. Pokea kutoka kwa Yesu. Bwana, asante, tunakushangilia katika jina la Yesu. Anayewalani, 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 anayewabariki. Bwana, bariki kazi za mikono yako nyumbani kwako. Yale uliyoyapoteza katika siku nne hizi, Bwana kurudishie mara 100. Wakaeleze wengine habari ya mitandao katika jina la Yesu. Sema amen. Nenda, kama una access smartphone, unaweza kupata smartphone, nenda bonyeza pale, tafuta Robert TV. Usiandike mchungaji, andika Robert TV Tanzania. Ukiandika Robert TV, watakuletea marobert wengi kutoka kila mahali. Lazima uandike Robert TV Tanzania. Utapata mlolongo wote wa kazi inayofanyika hapa Kishao. Ukifika pale, unaweza kuenjoy ibada hizi live kwenye YouTube yako, kwenye Facebook. Ukisha subscribe ama ukisha jisajili pale, utapata neema kuwa unapata haya mambo. Mimi Deo Stadi Mikaili. Unaitwa nani? Deo Stadi Mikaili. Natoka Kamachumu, wilaya Kamachumu, wilaya ya Muleba, Buliakashaju, kata Buliakashaju. Aha, Buliakashaju. Eh. Ndio, ulikuwa na tatizo gani Deo Stadi? Tatizo yangu nilikuwa naenda kwenye pombe na hela hata nishike laki moja mpaka nizinywe zote ziishe. Tangia hiyo nikinywa nikilewa zingine zikabaki bila mfukoni, lazima nizitoe mfukoni nitupe. Nianze kuvuta sigara tangia asubuhi mpaka jioni. Eh? Pakiti navuta kama pakiti siku moja navuta pakiti mbili tatu mpaka usiku mpaka mchana kila muda wote ni kuvuta tu. Basi nilipokuja hapa siku ya Juma. Umekaa na ulevi hivyo kwa muda gani? Mimi na karibu kipindi cha miaka 20 tangu jana wako. Eh. Basi navuta napoenda kwa waganga wanasema kwamba hizi pombe zako haziwezi ukapona. Labda mpaka kufwa. Hizi sijui pombe hizi za wazee, sijui za nyumbani. Ah, mimi nilipofikia mimi nikaona kwanza niende kwa nani kwa mchungaji Robert labda ataweza akaniponesha. Nilikuwa nasikia yeye. Basi baada ya kusikia radio mla mrefu. Radio gani kule Kamachumu? Tunasikia radio hii ya Karago. Unasikia radio Karago kule Kamachumu. Ukasikia hatimaye ukaja. Nikaja. Basi baada ya kuja nikaja na masigara yangu na matumbaku nini nilipofika hapa nikayakabidhi
tangia siku hiyo sijawahi kusikia na hata roho ya sigara au ya pombe. Sikiliza maneno hapa. Tangu ujana wake anavuta sigara na kunywa pombe. More than 20 years. Yuko kwenye mateso hayo. Anakunywa pombe akishika 100,000 mpaka ishie kwenye kilabu. Ikibaki anachukua mfukoni mpaka itupe. Yaani aja Ebu unaitwa nani umesema? Deustadi Mikaeli. Deustadi. Eh. Ebu niambie familia sasa ukitupa hela huko familia ina hali gani? Wanahangaika sana. Wanahangaika sana. Wanahangaika sana. Na hapa unaona usikia niko hapa kishao nasikia wana furaha sana. Wana furaha sana huko nyumbani. Ebu waambie kama chumu jamani nimepona huku. Niwaambie kwa hivi sasa. Waambie hivi sasa kwenye radio. Kwa hivi sasa nimepona huku kishao.